Last time nilipiga mayoe ni vile am illuminated. Nilifika base wakawika COD ni vile baraka zangu tele, yani ziko shouting, I'm on my worst behavior. Nikisema I'm the COG, glory super God, lawama shetani na bangi, kwa lingual translation, child of God. I'm no son of anarchy, bado nina spit manifestations, conformity ni anarchy, transformed bado progressive. Shetani aliacha kuniongelesha. Kila word God anayongelesha. I'm no spy, lakini vile God u reveal vitu, utadhani nilitajei conference table ya monitoring spirits. Kama Jesus, hata hell I have set tables. Seated with Christ in heavenly places, I take up space niite CEO, yani Christ's executive officer. I'm official kuliko style ya classic man. Presence yangu anointed, siwezi kuwa kile God aja create. Kama Isla, kila day baraka to my enemies. After all, huwezi peana usilo. Ninazo overflow spiritual, hata war ni praise kwenye Jericho. Like, share, subscribe.